acha nikwambia pana, unajua ni kama anataka. Ah, niache. Nataka kunipiga tunasema kweli. Hello, hello, what's up guys? Again, welcome again. So guys, mkiangalia hapa hivi, I meet a Trisha hapa. I want her to meet with Vivian hapa. Na nataka wote waongee hapa hivi so that nijue ukweli uko wapi. Because this thing sitachukulia kive na ichukulia hivyo. I'm here, nataka nisikie from them, nisikie wanasema vipi. So guys, stay tuned until the end. Remember to subscribe, like this video and comment. Sasa unajua hata kuinterview na shida naweza kuinterview aje. Songa hapa karibu kidogo. Say hi to my fans huko. Na kama wengi wamekutusi. Hi. Vivian, mambo? Poa. Uko poa? So, one thing, tukiwa hapa hivi. We are here to spill everything. Usione Trisha kwa hapa because she's your best friend ama closest friend. Waanza kuogopa kusema kitu. Anaogopa nini? Ashaniharibia jina tayari. Si niko naongea ukweli. Unaongea ukweli gani? Unajua hata nashangaa nimesimama hapa nikiongea nini na wewe. Like serious. The thing is. Sitaki hapa tuletane juu. We are here. Hapana, acha juu, hata wewe ungekuwa ni wewe kwa issues yangu saa hii. Huyu anaenda kiongeaongea nini hata vitu hata sizielewa hata mimi. Mbona uko si ni ukweli Trisha ama? Why you so bitter? Unajua ni ukweli. Najua ni ukweli nini. Kama unajua ni lakini unajua mimi sipendi madharau tafadhali. Sipendi madharau. Nimekubali kukuja hapa tu juu like sikuwa nataka kuja kukumit. Na usitake nikufanyie vibaya. Mimi sipendi hivyo. Haina haja tufike in a bad point. Vivian. I need you to talk everything up hivi. Trish akisikia. Then pia wewe babe utaniambia ambayo mlijuliania siko hapa kuamini na kitu ya kwanza siti nikiwa nimesema hapa I'm comfortable. No, I'm not comfortable hata kidogo. I just need chatasema hapa hivi uniambie ni ukweli ama ni uongo. Sawa, kama ni ukweli uniambie that ni sawa, ni ukweli. Kama ni uongo, niambie like, hapo ni uongo. Sawa? Okay. Tunasikizana? Vivian? Ongea chini, nataka kuongea. Niambie like, mlijuana aje na Trish? Everything, so that nisikie. Trish akiwa hapa hivi, asikize. First thing, siko hapa hivi kujudge. Sija kujudge ni sema it's true, you're cheating on me. Sawa? Sija judge Vivian hapa niseme Vivian chana sema ni ukweli. Nope. I'm here to get your views. Nisikia una view yako ni gani na view yake ni gani. Then after that, I know what to do next. Sawa? Siko hapa hivi nafaruli kwa nyumba unyanyesha mtoto? Yeah. Sindio? Nafanya nirudi kwa nyumba. Lakini sasa nikikuja kupatana na hizi vitu zina kila siku zinanikumba. Yeye anafurahi. Okay, yeye furaha yake ni gani hapo? Huu unafurahia? Ama unaonafanya kitu mzuri? Tunasema ukweli Trish. Stop pretending hata mbele ya watu mafan. Sema tu ukweli. Ukweli itakuset free Trish. Okay, hadi ukweli gani? Ukweli gani nasema hapa? Okay, ukweli gani hapa mimi naongelelea? Ukweli gani naongelea? Okay, tayari ashapoison watu na kitu ameongea, si ndio? Mimi siwezi enda pale ni simame nianze kuambia watu niko hivi. Juu sasa watu wanaona mimi ndio the bad person hapa. Mafans walisikia hadi voice notes, waliona screenshot. Trish kwani uko na twin na sijui. Okay, nini, acha nikuambie kitu moja ni ile okay, ulichukua vitu tulikuwa tunaongelelea ukaenda ukazipostari, si ndio? Ukapeana, si ndio? Okay, nani, tulia nani, kwanza niongee, relax kwanza niongee. Kitu kingine ni gani? Hata si nijitokeze niende niambie mafans, nilikuwa naongea story, nilikuwa naongelea about this thing, sikuwa naongelea hivi. Hawataniamini. Wewe already washapozoniwa na stories zako vitu unaenda ukiongea. Ndio mimi naongea ukweli. Hakuna kweli unaongea hapo imagine. Trish, the voice notes ni zako. Trish ongea kweli mbele ya chali yako na ongea ukweli mbele ya mafans. Juu acha kudanganya by the way itakupeleka kwa. Hapana, already usha. Na pia kitu nafanya acha nikwambie. Sikie, ningekuwa acha nikwambie kitu moja na by the way the moon naongea the moon endelea kunikasirisha. Na mimi acha. Mbona unakasirika? Nakasirika juu unanidanganya ukweli. Okay, ningekuwa sina cheat. Okay, ningekuwa sina cheat. Okay. Mwenye ushenda nikitoka hapa nikienda mahali unaendanga shoot.
naachanga na nani kwa nyumba? Nishapona ndo nianze kuniambia naenda kucheat. Uko na akili kweli? Uko na akili? Alikuwa ananicheck wapi? Stop lying. Alikuwa ananicheck wapi? Temu nyumweza ndo sahii amkutani sana but you guys used to meet. Lini? Trish niko na evidence. Sawa, basi hizo evidence unafile. Acha nikwambie ongea hivyo basi kama uko nazo. Tulipatana. Tuna unasema kinyumea nikasilisha. Anasema tunapatana kwake. Tusikata masidi. Sawa, nani okay, nani hapa acha nikwambie nani mjinga aende akiachilia sidi kwa wenyewe. Simulikuwa na Maraka Levin was calling you. Mbona uko kwa nyumba? Nani Trish, wewe ni mtu mkubwa. Okay, ni sawa. Wewe ni mtu mkubwa. Ebu jifundishe kuongea ukweli. Mimi siwezi kuja hapa kudanganya mafans. Unajua kinyo unadanganya kinyo upate. Siwezi jua. Siwezi jua. Mbona uko mkali kama hivyo? Siwezi jua kinyo unataka kupata. Siwezi jua. Mimi si malaika na siwezi niko kwa roho yako nijue. Na plus hapa tujakuja kujibishana. Tumekuja kuongea ukweli. Mimi nimesema ukweli yangu. Hadi niliproduce evidences. Unaona? Umekuja hapa kuniambia ati wewe uko na nini? Kwani mimi naweza tafuta mtu anako na sauti yako the same, namba ni the same yako, niemwambia hebu jifanye wewe ni Trish, nimwaribia ndoa. Trish okay, no, nini? Watu wako na ukweli gani? Tuko na Bat Levin anataka kusikiza ya side part. Kwa hivyo hivyo ndio unataka atoke, si ndio? Unaona like hivyo ndio hiyo ndio kitu unataka. Ongea ukweli, msameane, anjibi arudi kwa mimi yake na wewe urudi kwa nini na uache hizo mambo unafanya, it's not good. Mimi kama rafiki yako, by the way, mimi hata ukini cut off ni sawa, bora nitasema I did my part as a friend to make things go right. Na ukini keep as a friend I'm also there to keep you. So, I don't know on what to say. Wewe kuja hapa. So, mm-hmm. Vivian, mm-hmm. I want you to say the statement a moment niongelea hapa hivi, mm-hmm. So that pia yeye aweza kusikia. Mm-hmm. Sawa? Mm-hmm. How on everything ilikuwa inafanyika, venye umeniambia ilikuwa inafanyika, mm-hmm. Akiwa pasikize. Sawa? Mm-hmm. So time. Wewe kuja hapa, songa pa karibu. As I said earlier, Trish tumekuwa na friends for quite a long time, long. Hata before kuja kwa ring light manani Trish. Mm-hmm. Time amacha kumeet hapo ni time Trish alianza kudeliver na time boli ilianza kuonekana. Na time alacha kumeet up. Na Trish alikuwa anakujanga kwangu. Tunakaa kwangu hadi tunaenda nje tuna have fun. Anarudi evidence to have fun. I have it. Uko nayo? Niko nazo. Uko na sasa nasema ako na producer hii. Ta produce. Ndio ana feel ya produce juu. I'll produce. Anasema tuko na evidence tukienda ku have fun, tukienda kukula. Na hiyo evidence naweza penda uitoe hapa saa hii. Wacha kuongea kitu juu na. Nita produce my phone iko charging, I'll produce it. Ningependa hata saa hii hata kabla hii nitapiga hii. Uende simu ukuje, sidanganyi, ende hiyo simu akuje a produce that evidence. Sina sema ako na a produce. Nita produce kama niliproduce chats na. Ndio nimesema kuliko delay produce ya Levina Jone. Ndio unasema tume use to kwenda kuparty, tumeenda kufanya hizo not partying. Mm-hmm. Kwenda kutembea, kwenda kukula. Mm-hmm. Tumekuwa tukienda wapi? Wapi? Kitengela. Kitengela wapi? Trish. Wapi? Naweza penda kujua hata kama tuko ready kwenda place tuko tunaenda twende tuwaulizie. Mimi am ready for tunaweza that. Tunaweza enda Trish will produce. Wapi? Malize okay. Kuongea. Mbona nikatakata? Sijakata basi ongea. Wae, mbona nikatakata ongea. Ongea basi. Ni nataka muongee everything. I need to hear everything. Nyinyi letana hivi mtaletana but I need to hear everything from you. Ongea na kusikia. The moment nataka kwenda kucheck the decision ndachukua nitafuatilia. Sisi tutafuatilia. Hizi ni vitu zenye ni ukweli. Mm-hmm. Trish ako hapa anakasirika bure na ongea. Ni ukweli Trish. Tulikuwa Kitengela wapi? Tulikuwa Kitengela Trish. Wapi? Mm. Trish na by the way hiyo ball mimi nashuku si. Unajua acha nikwambie hapa na unajua ni kama anataka. Ah niache. Anataka kunifuga tunasema kweli. Stop. Ah acha. Niache. Niache pia wewe. Ah tumlianzana na ukate ball. Tumlianzana before ukate ball. Ah sisi unataka mtu aache utamlea. Utamlea. Sema ukweli. Utamlea. Sema ukweli. Atuko hapo Yarotia to fight. Sawa? Yeye amekuja hapa kwa Yarotia to fight. The thing is, tuko hapo hivi so that you can know the truth. We ongea from side yake, na ongea from side yake. Sawa? Violence, Mr. Violence, sema anything. Sawa? Msikia? Utamlea. Akiacha utamlea. Trish, mbona ulianza kucheat? Ah, akiacha utamlea. Mimi naweza maliza kitu niende nikafanya vitu za maana. Tafadhali. So, the thing is, babe. Siko ready kusimama pa nini. Mimi niko hapa nisikize, sawa? Akiniongelesha. Ameongea kamaliza. So, kuenda kwa nyumba. You can talk about that.